ile alikuwa mle wake amweke mali tena. Kwa hayo machache na kwa hayo machache asante sana kwa abakambi ekwaya abagina egabo becheka kukoma okuwa muko mulungi ikoni omusa ya papa aje namusiesia mulembe mwesi mulembe hani nisi uhulmamaho bala abana nga abusiani befwe kwa wakifano becheka siesi kucha Nalo mutino obale na ila hayo mudu kulundu ya vecho bibit na kwa kende na ni haleta baba leza skaita cha kuma yinda hayo mudu kulundu kuta baba leza kwa kuma yesi mwana mtika bis baba yalo mudu obiraji mudu kwa bania abana mudu kata yenda kata shoko si kumeza baka na bana kote bera yo kumeza ushenda mudu kulundu kwa mutu. Oyo bana gospel bali umeza e papa akonye na mbeka ko astrology sio kusuma papa si hachatwa kulia ko sio kulia abana bana yo nayo harunde gospel papa no mulana chiyo wa anoseje nyele ya wena manya kana no mbe na mbole uchiyo kesa kesa pa ho papa yaru mundu kuya okuwa mbanya bana abeho leda balina yaru mundu okapule mpaka yinede yita. Ubrahimu waje ze papa nda ndeka huya makuwa meje sana. Papa yambolda obawa ni kora mbu. Na yaka nori ya mundu mkulundu. Ora akaru kande hota. Maise ndeye kaka papa ya ike kia. Ohura nisi omuanda. Wakata wa ike mundu mkulundu kuta. Papa kata ufucha mpande wa masomo. Si hapa kuna kwa mwana franda somi ya munda leheka. Wesi toko wapila homeschool. From standard 1, form 4, baka bata wacha wa mchikozi. Yako jano, abrahu kana unacha mkozi. Na yuko jano, anyako muna chana mkozi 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 mkozi. Lakini wana gospel ya ekisha, wanyo kwa masomo wa achie mskuru. Mwana mungu wa papa mpinji, papa yari mfundi, wako, wapu kule chikontra kuchoko, choko wapo. Na chenda piwa na tofauti tofauti ni eta. Na wabu abana wabe majole esiafali barakuwa ula abana ya tima ta wapape ya kuwe jasu wako nako ijamu yuka yukuta o nise niko kuna kaili life ya papa mububudu wae papa ya kuwe ubrewe kwa mchaka na iki sikisitu ubrewe kwa hanya ubrewe kwa haminya asia kwa haminya asia uhuora ulea uhuora ya ulifo lili ala lifo ya papa ubrewe mudi kwa echa mmeta kwa hanya ili ubrewe kwa enlargement of the diva ngura diva nguru elakwa nguru mani au ubrewe uleo kwa echa mmeta papa mapapa mpurewe uwele kwa kurae kata kuroka alwara papa siya maji yako mundu oyoja kucha ofuata yano mundu kwale mbure huwe ayeja chenda niye kasa ayako ando kata chenda mpaka kwale kima ila nuhure kehele mwapre kwa chiche kima nuhuwala oka obora kata mtu kasi yako nina kata kata piki piki wale awanyo ya piki piki wale piki piki ufi na wanya hongo kwa heise kenda kubeje ni ukora mazoezi
Ni dora. Ni
kia taute ambapo humaje. Ya? Yapo ila. Epo wanamaje nini nilo mwana huyu mbele mama. Lakini mama ya sauti imeweza anyachuda kwa hiyo. Mama ya ulda cha sauti ile kizi achuda hose sauti ya mama. Baba ya bore ta ki ana dizene le mama. Wa ulde sauti ile. Mimi ya sauti ya ulde umma biha. Baba na hali sio muoyo. Omo zai no baba ya vira makolo kai. Doa nini ni sio ya Islamo. Rumusa ni ufala kwa maiki ya ufala the year 2006 September. Tama ni manjile wapapa sa chabasita yungu mwitaya muna kami ni mwa rapa hapa ni umako lewa na hapa kuwa kedi itaasa abandu esi saacha esi maani isla esi enye le mwitaya muna abana kata lao abana wa maiki sibarao kumudecha kureba ni kuwa kani baka lewele papa enyo asla anoni wile nyoko jia kureba mangani ya Sindunya ushinda mkuu ameji tazendo na program ya papa ni abantu wa December bali. Eh ha